hii nchi hatuwezi endelea namna hii. Lazima tuchague kama tutarekebisha nchi yetu isiharibike zaidi ya mahali imefika, ama tutakaa na wewe na hiyo mambo yako. Na mimi nataka nikuambie mapema, tutakaa upande wa wananchi na upande wa nchi yetu. Tukuache wewe. Yeah, habari so kweli na wakali kuhusu hii hali, au sio? Sikiza habari. Yeah. Mopa on the beat, tunapelekwa na rogo. Na mapema sobi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema sobi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Mapema asubuhi kunapokucha na kata kucha, na ingia maskani silani kama kina fulani. Ukipata shukuru, ukikosa usiku furu, matatizo si vidokezo. Usiku na mchana mina chana, wasichana hujigamba pia wakamba. Sina muda naona chakarika kimaisha, maisha kujituma kutafuta, lazima utokwe na jasho. Kushika jembe suzembe wala kijembe, usichague kazi, kazi ni kazi. Wenye pesa wabaki na pesa zao, mi bado najikongoja. Najikongoja simi. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Yeah, yo. Hebu tafsiri kwa makini, kama lini hili janga, ni lini litakoma? Mana kila kunapokucha kumepambazuka. Nashukuru Mungu kwa kunipa mi uzima, napumua hewa nikiumpa sifa Mola. Jiweke wazi, panga mikakati, na ni vipi utaishi, wapi utapata zako zore ziki na kubali. Sina kitu, ni maisha yangu, sitamani micha mtu. Na mwamini Mumba aliye nyumba, nimechafuka mwili mzima, nimetoka kuzitafuta zile masanga. Sitamani kuwa kibaka, maana sijapata ninachotaka. MSK, Mr. Danya na Star, tunafaana, tunaweza fanya mambo, yani yale yenye maana. Zile masanga niko poa. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Namshukuru Mola wangu kanibariki paji changu, ndiyo maana niko fuli magwanda. Mpaka washikaji kitaani wananifananisha na jeshi la Rwanda, ila noma ni vile naishi kwa kiwanda. Hata ukinifuatilia kazi zangu mi huchonga randa, mimi kamanda. Haya maisha naona kama ni mkanda, basi producer kwanza uelete vinanda, uelete vinanda, uelete vinanda. Basi producer kwanza uelete vinanda. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Yeah, wa kila hali wakali atulali. Kusaka mali yani ndio habari. Bona kitambo atushtuki kwa kila jambo. Long time na koma sijajua takachonifaa. Mwanzo mwisho natafuta, shida nishazikuta, ni maisha tunapita. Kwangu sio ajabu, pengine Mungu ana sababu. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Yeah, Musilione likuwa nimezama, likuwa mfanya kuzirai. Ni MCK huyo na Natty White na Mr. Andanya na mtalu wa Roma Poster Star.
Asia. Mova on the beat, tunapelekwa na Rado.